Niaje. Mrembo wa warembo. Alafu nadai aje. Richi kuna chakula huko. Wanapewa watu chakula, then unapewa hadi 5k. Eh, huko juu chakula. Chakula na 5k. Yeye bora kujifunge. Twende. Chakula. Hata kuchelewa. Chakula. Awe arakisha. Nini chakula unacho chakula itaisha. Arakisha. Kuka haraka. Kuna kuchelewesha wewe. Kibia. Arakisha. Niapa. Ingia. Wazimu.